mumeshikana na viongozi wachache wajinga. Viongozi nini? Viongozi nini? Si kiongozi wa ukabila ni kiongozi nini? Ni kiongozi mjinga. Kiongozi wa uchochezi ni kiongozi nini? Sasa nyinyi mumesema tuongee maendeleo na kuleta Wakenya pamoja. Kweli si kweli? Wale wa kuchochea, si mnawajua? Si hata kuna wengine walikuwa na vyeo kubwa, si leo wako nyumbani? Si iko wengine tu gavana hapa tunasikia wanapiga kelele. Tuwatembeze tusiwatembeze? Watembee wasitembee? Magavana wao wangwana kama huyu koti moja. Si huyu koti moja ni mtu wa kufanya kazi na rais? Na wengine viongozi kama viongozi wetu. Ndio nataka niwaambie wewe rais na naibu wako mujipee shughuli na kazi ya mwananchi wa kawaida. Hawa watu wa kelele niachiwe mimi. Nipelekane na wao, nikanyange shingo, akipumua na kanyanga tena. Niendelee nisiendelee? Wanapumua. Wakipumua na kanyanga shingo. Akipumua tena na kanyanga. Sasa rais umesikia, mimi kazi yangu mwenye anapumua na kelele na kanyanga shingo. Kongoi Mising. Watoto wetu wa university, kila mtu atakuwa katika hiyo mpango, na nyinyi mukijisajili ndio tutaweza kujua hii zahanati yenu ya kijiji hapa iko na watu wangapi, ndio tuweze kuwapangia madawa, tuweze kuwapangia madaktari, tuweze kuwapangia equipment. And that is why it is important for citizens to register so that we can have proper data to be able to manage our health needs, so that we can know how many health professionals we need in your facility, how much drugs we need in your facility, and how much other equipment and services are required. Therefore, it is important for every citizen to register so that we can have proper data to manage our health requirements. Tumeelewana? Mutajisajili jameni? Wale mumebaki nyuma, kuna watu hapa hawajajisajili. Oge ningo. Munangojea nani? Kila mtu amejisajili? Muko tayari? Mimi nitaenda kuangalia Uasin Gishu leo imefika kiwango gani. Tunaelewana? Tuko pamoja hapo? Vile vile, mimi nimekuja hapa na niwaeleze Kenya inasonga mbele. Tulisema ya kwamba tutasimamia mambo ya kilimo sawa sawa. Tutapunguza gharama ya mbolea, tutaondoa mabroka, tutahakikisha kwamba bei ya maziwa ni sawa sawa, tutahakikisha ya kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Mimi nikiongea na nyinyi leo, nyinyi ni mashujaa wa kuzalisha chakula. Hii Kenya, wale walikuwa wanahangaika na masufuria kwa kichwa kwa sababu bei ya unga ilikuwa imepanda mpaka 240, sasa bei ya unga ndio hii imeteremka. Iko 120, 100 ikiteremka kwenda chini. Ni kweli ama si kweli? Mambo ya sukari, mama hapa amesema hata imefika 80. Si ndio? Hapa hii gorogoro siku hizi ni inauzwa pesa ngapi hapa? Si namna hiyo? Mambo ya sukari ambayo tulikuwa tunaagiza kutoka nje miaka hii yote, sasa wakulima wetu wa sukari wa miwa wamezalisha miwa ya kutosha kwa sababu ya ile usimamizi tumeweka. Kampuni zilikuwa zimefungwa, tumefungua. Mbolea tumewapunguzia bei, wamezalisha miwa ya kutosha. Mwaka huu hatujaagiza mambo ya sukari kutoka nje, wakulima wa Kenya wamezalisha sukari ya kutosha. Nyinyi tuliwaambia bei ya maziwa ilikuwa saa zingine 40, ilikuwa saa zingine 35. Tumeambia KCC sasa walipe 50 shillings to the farmer, wale watu wengine wapate ile marupurupu iko juu. Tunaelewana ama tuelewane? Na hiyo program tumeisimamia vizuri. Ile maneno ingine ambayo tumefanya ni kuhakikisha kwamba tunasimamia mambo ya chai, mambo ya kahawa, mambo ya avocado. Export ya Kenya inazidi kusonga mbele, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba this country is going to go places, and our interventions, our programs, our subsidy of fertilizer is bearing fruit. Tumekubaliana jameni? Vile vile mimi nataka niseme nikiwa hapa, vile tulikubaliana pamoja na nyinyi na tukasema masomo ya watoto wetu
tuweze kusimamia vizuri. Pale nyuma kulikuwa na taharuki, watu hawakujua hii CBC itaenda wapi, na nikaweka jopo maalum ikapangua mambo ya CBC mpaka tukaweka taratibu ya sawasawa. Leo katika taifa letu la Kenya, kwa sababu ya hiyo mpango yetu, tumeajiri waalimu 76,000 wapya wa kufundisha watoto wetu, and that is why we have better education outcomes this year. Ile mtihani ilitoka jana, watoto wetu wamefanya bora kuliko mwaka uliopita. Watoto wetu wasichana wamefanya bora kuliko ile miaka iliyopita. Ile masomo ya STEM ya science imefanya vizuri kuliko ile imepita mwaka uliopita, kumaanisha ya kwamba our education is marching forward. Ile university ambayo ilikuwa na matatizo makubwa, sasa tumeanza kuyatatua using our new funding model, na ile mambo ingine yote ya mambo ya masomo ya watoto wetu tumeipangia vizuri. Mimi nataka niwaambie, Kenya iko imara. Musikubali kuwekewa fitina ya porojo na uongo na watu wa mitandao ambao hawana mpango mbadala na hata hawana mpango yoyote.